Umespend pesa ngapi hapa? Like over 5 million just to treat your brother. The only thing left to do, me. You can do that. Yesu mchungaji wangu, misisi shiki mana machoni pake amenipa haki. Amenipa nguvu nisianguke, mikwake sibabaiki. Yeye ndio ngao ngome yangu vitani. Baraka za Yesu akanijaza, akaniongoza toka kwenye giza, akanifanya nuru mimi angaze. Kutangaza penzi lake sauti na paza, jinsi ya kumlipa na shindwa kuwaza. Penzi lake kwangu ajabu siwezi eleza. Kanionyesha njia, dhambi zangu akachukua, akaniongoza nisipotee na jivunia. Wokovu wake sitojutia, kuishi kwake. Sio kwamba mikamilifu, sio kwamba mibora sana, ila ni neema yake menikuka. Jama zote mbovu anabomoa, mitego ya shetani anategua. Kamwe achelewi kujibu langu